أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونما إكاو غمدونغا أو كومور دنيا نوز توسا نا أماني جويا هاني أسكوا ليو ريرنجي يا عهدينو يهوجا ريواني سمبابي أخوصو لسؤالا لفندي واتو مانانياسي أستاذ سيد محمد جبريل هوليهو نغسينا بانزا جنجي نغريشياو مبتا زنجي زيلاواو زنجي زمباو حريما زميديا كاميل انجي اسكواليو ريوانو أفضل يهوجا ريتالافزو زمبابي جمع لسألايف Rionese ye fikra ya hatu uhusu Said Muhammad Jibril. Hahandani ndu shukuria zenjema ika unguzifanyo ponti juu. Baadhi ya hatu wenji rijohanza rifanyi hamandaye hausedia wenji watabi hao, emayatima, uwakoza, uwawade, ama mnyezi mungu kajarnika ya bahti hiyo ya ushinda rende mwendo sawa nuo ya wendao. Imgazijaha kaurungowa, hamba ukaya, umhono utojo ushinda unuka, utujo shindo vunza mru nunga. Izo ndezari hunda ima katiru wa nauyanu. Umuhono wa Said Muhammad Jibril karna ushindari uvunze abola adhimari ununke. Said Muhammad Jibril woi manada Muhammadasi woi kajatolwe nyongo ye manada mwikavu yo jofanya mbi jena mnarifanyao haina mzima dasi sha mwanadamu ye uhimisiwa hizi janibu zombili dezembi zahahe nezenjema zahahe wandukwa jurengo pando zima wahukumu mwanadamu ya ukaleonga ratingu urengaye mwanadamu oi Rem hukumu behafanya njema bili. Shandu angalia. Eze mbiya fanya hindi. Gizonga. Ezi shimia zenjema yafanya. Au kazija shimia. Abundo bahani kaungela admorejei. Riwone soka sisi. Bandu. Riaminio. Yauka Said Muhammad Jibril. Zenjema zahahe zishimi ya zembi ikao do ya vumbulu wao nizo. Awando hukumwe mwanadamu hezenjema zahahe yafanya kunduniani nizo yafanyao. Baadhi ya hatunga aminio ya ukaizo Jibrilu yafanyao kazi tinchashi. Sha rikosa bahanu badzima si wakumoru. Sikari na shukura. Si ure makoti, harimwe ya fanya zembi. Harimre makoti. Che ya fanya zenjema, si humrahori. Izonde za hunde mwananyasi Said Muhammad Jibril. Zenjema ya fanyao. Yazifanyao hamungu. Leonguru wa uu. Wakatika ukejala adhimu ya rwa uu. Chela adhimu ya remwa koti. Hauka izo ndeza stahiki, rimshukurie haizo ya fanyao. Na renge wa mfano, mzima, wajiri, harumayenti ya Turki. Mnyezi munga johumrehemu, mzazahatu mzima, ya la harumu mjiwa hahaya.
yafariki harma inti ya Turki. Ika unguziwa abasaini. Hula pita lika undo ya kaya. Yafakturi. Ika utsaha 20,000 euro. Ili wajobu hanafasi za ujua ya dzihwa. Ya daula ngiyo yao kwezi. Enga mjona mbiya dhwamana mzima wa daula. Ika ondo ya para harumayensi ya Turki. Wajojua wapare daula ya Turki ili wahunde mwishilianu mwelewano mzadza hatu wa yadzihwa. Ili imadhamana wa daula wa Komori waji mete en charge ne facture yo l'hôpitali ya 20,000 euro ya kanzeniwa. Kabati mzima hata waparwa no wanashi watu wanazioni walio Turki hautsaha wasaidie makirtasi ya joka humruhusu ya dzihwa kwa tatso wajibu hata tishia mnashioni mzima nguone sokangwa ona ze message za hema dhamana mawaziri wararu uhonda wane wa wapara ngwa ona ze message za hao kwa jawa tabile kwa jawa langa hiyo nga iwone sao o umavu udhamana ulionzi juu cha Mwenyezi Mungu yekaanza stiri wangu. Mwenyezi Mungu yekanadaika. Lau virili ya wangu. Hare hansi za Said Muhammad Jibril. E Said Muhammad Jibril hafanya. Haparo wadadza hatu wa Erdaras. Wanasha hatu. Wananyasi. Walionda onaye. Hawaone sakakalu inna lillahi ilahim rajiun. Rifi wanamdadza hatu, wanamshwa hatu, harumayansi ya Turki. Emdadza tu uo, wanamshwa tu uo, katsu ujua ya dzihwa, he fakturi yola pitali, nganzao, 20,000 euro. Iyo 10 milion ya shikomori. Shau wadadza hatu wao, Mwenyezi Mungu ya jowe hansina mo ya wabariki no wana nyasi wansitia wa Erdaras. Wandaka bofu. Vanwe manarulo na mo ristirlana, risaidiana. Abo ya fakturi hiyo nga rirenga wa sharj. Sayyid Muhammad Jibril. Wabeha. Ze 20,000 euro. Zisahilisha. E mwanamsho hatungu zikwabaha. Mwenyezi Mungu ujojali. Ike nyumbaha hende mbebo isha Allah ta'ala. Abu kwezi. Narkubaliana. Uyenga mwanadamu mbali. Shazi njema za mwana adamu na zambwa. Gasibanu hama shindano ya kisiasa. Fundi Jibrilu katu unjia harumu mva uo. Nekaha jaha unjia yu haki yahe. Ya jumju wanjie haukaya mwana mkomoro. Shale uo. Narukubali ya uka fundi Jibrilu. Ngufanyuzi injiri tu shindara afanya. Ngusaidio we njiri tushinda rawasaidia. Abo nari tawakali Mungu rikubalizo ya hamba. Omhono unukar na ushindo vunza. Ye narunuke. Bakatsina bani hahe. Lewudwa manajainu kwezi buwa Komoro. Yamu. Komori ya fia wonze. Vata hou fakturi. No lapitali. Iyo edaula. Ndo warenga o charge. Shati chama. La wanadamu.
ikanga sina daula imadhomana wa daula ikaula adhimu ikewa renge charge ya hemwa na mshu atuoi walibi ya fakturi hola pitali ya Turki ile mwana mshu hatu ya zihwa charangu karitina daula kazi jaoneha eka karijaka na Jibril eri jore jeinda babi kwezi buwa komoro eri jore jeinda hajokange umorgo hata bajodo buha mezina mezi zanrazi ili yadzihwa shema nari ajua leori mzihao sikwa leo de mwana nyasi fundi watu mwana she watu Said Muhammad Jibril no wana shahatu wa erdarasa no wana nyasi wa erdarasa abunge la dimu warangalie ze kote zombili baina ya hizi njema za fundi Jibril ne zembi za hai riti harmo wizani ribimise eza shimi yandazi deze njema onde zembi mimi binafsi nga mjosubuti na bekaze njema ngizo zinji rahana ala makoto au makosa ikao leo ngusungishiwa nayo e Jibril mana yatu jofanya naye Henry wai mwanadamu wai kajatolwe nyongo Iyatolwe nyongo mzima bahi. Denrume nyitukufu ya hatu. Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Uwondo mzima ya tolwa nyongo. Ikau kaja paro renda nai. Kaja paro ambambi. Kaja paro fikirimbi. Daye wa echi. Shasi radunga yavo. La dimanga sine makosa ya hatu. Nezenje maza hatu. Inge, waname kaunga mnidunga oba. Mimi ni hanza nitafautishe siyasa na zinruaji. Yuka, ala lhakika nga mfanyo siyasa. Shami utafautisha na zinruaji. Ejazinu, mizi tafautisha na siyasa. Hauka hizo kazi jahusu siyasa. Leona dhima, Ni jeni rehemu. Mnyezi mungu ya mwehensi na mo. Mwana nyasi. Ustadz Said Muhammad Jibril. Yakaye Jibril wa hatu. Bekaka tiranu. Rijoka riparoni ya ibu yensi ya hatu. Hema kafame njia jirio. Harmaze fami. Wavao. Zirewe. Watsona bahanu bolala. Wafao. Ya mihima yopia. Iladhi mwikei ralwa ne daula. Ye daula kwa tsuru wa ye mihima yu. Wahafiliha na zindu ajiza hao binafsi. Za misafara minchi. Na mjihubilio. Harumaze nafsi za mo za hao. Waliwa za imaraia. Ya ukaimana waliobanu. Daboba liyo maraia. Wawo ndo wala adhimu watende waki. Rike karibu nao. Rike karibu nao. Shati ndeza hatu binafsi. Abona ritafadhali. Baba ambi. Wisa wanjia mungu wade yao. Nda walato hanza tafautishe siyasa na zinruaji. Mimrungu jojua ya nde. Ini namna joka hanza nde. Shezi johuja. Jazinu nga mjozamba batina siyasa. Abumru na kenta to wakati njoka hambe siyasa. Yatu mjimi wanizu njoka hamba. Yandeye woyanzo yandeye. Shazinu, zinkazja husu siyasa. Zinuzi husu manada mwikao ngurendo zema. Ngufanyo njema. Na mrenti mtibihanye
soho le nanganu ba yo kaikiri. Le omi imiti jelba anundra de homage. Mwanadamu ikau ngufanyo. Mtu mshindo fanya. Na miti jombe ya nikehar mwenzi ya mshinde nzifanya. Cha mnyezi mungu kajanika ya kibala iyo. Bekwa tige yama na wabaha. Tipara wandu tambakaba larifiwa. Gela adimori hunda. Mbalie mapesa rijerendera razi ya mfuola. Cha ndajo shinda. Ni hundreba hati ya huishiliwa. Sawa na Said Muhammad Jibril. Wa mnyezi mungu hamnike hawasu. Yoka wanadamu wa mwishiliye. Abu karati sawa ndaminae. Mgazi jambo kaya. Mruwa na mapesa. Shamdu kashindu wana na bahati. Sina ushinda ni wanene bahati Said Muhammad Jibril yani kiwa. Sina ushinda ni waneniyo. Abuna ni amini yoke mwanada muoi hanziwa hanikiwa bahati rahanami nanda boya rungu wao waka wanada muwa mwishilia waka wanada muwa roye mihima iyo waifanya endo vya tujuhanza sonti pia rijuhanza. Chimba hati yo karjani kiwayo. Abonari kubali. Zinu mnyezi mungu ya rifanyia. Au kazi nu mnyezi mungu ya rifanyia. Diyari nikaye. Rijuhanza rikena wabili. Au rikena wararu. Kartina. Eka Jibrilu kajakaba mbaine erdarasa. Juziti wono. Fami. Yomjini na alaya. Ya mwana ya kamade. Ulu mwade. Ya ukae el marufu. Watu hundana na tartibu ne mwana uo. Ila adhibu ya bahiziwa. Hena mnalebwa deliliyo. Njashinda mimumbeni na mbahiza. Eya mbahiza Said Muhammad Jibril. Abo mimu nyuzi shukuria. Wana tushinda nazifanya, mimu nyuzi shukuria, ni shukuria ila nrume. Ya pula ni mungu, ije ihuyi ya mwanaola, chamiti mru, wahujani mdeye ni mtomwe manani. Sinde na mna iyo kwezi. Sine namna iyo kwezi. Yonde mane kaungela dimuo. Si wako mori. Ranyi wanashi watu. Ne mabani hatu. No wahu watu. No wababa hatu. No wabaya hatu. No watata hatu. Wanasha hatu. Wanwasha hatu. Mkeradhi. Haina nrogori titorenga ribihanya. Rirenti zero hombi. Mratitojua haenge mwana adamu jau. Bangu fanyonongo ya tushindo zifanya. Mdo atitojua renge mwana adamu hamkaza hainambi zontipia. Nariende harumwe haki. E haki nda hii do hukumu, do tuja zenjema, rituje zembi, riwane ezilio zinjinda zi de zenjema. Abondo bahanu na kahamza ni wasulile oo. Ya ukaze njema za Ustaz Said Muhammad Jibril. Rekara anza rekaka rijanza. Ngizo zinji pisko mnyezi mungu ziono. Izo yafanyao. Ndaino wana shaha tuwa erdarasa. Abu. Kaitu uonesa. Ya ukafundi Jibrilu yeti mwanadamu ojuwafa nyekosa. Ye mwanadamu ojuwafa nyekosa. Na tena nalifanye babu ngena moho.
Nalifanya babu nge na moho kakaratu mwambi ya yafe. Na kena moho. Na mi, ngamino hakikifu yoka Jibrilu wa hayati wahe pia. Hate hale hale iyo ajoka hufa. Kena ukoseke kafanya nanyo. Jena mneka ungarifanya unaiso ntipi. Ujozi fanya. Kana ushinda ya zebe, jena mnantojo ushinda na zeba. Changale vilmori mhukumu, heze nje mazinji ya zirendao. Tijo hanza mzima, harimo wa hea ubanu. Wede ya Jibril. Wajewa nambiye. Somahani. Wajewa nambiye njema mzima. Wazifanyao. Omsaada mzima wafanyao. Harimaye nsi jume makafa maziro ya jirie makatirulo nao yanu. Izo nizo rajo tsaha. Panu mimi, miti ya darasa. Shale unga mshukuru yoze njema Jibrilu ya zifanyao. Siroha harma mvawasia saleo. Inu kiswa ya ubina adamu. Ifanyiwao ni mwana adamu mzima. Hamadas. Si wanu wa ujua rizishukuri hiye. Shasi ti wanu wa ujua rijeri mrene mruti hinru. Tinena mna inyo. Geladimuo rikaye haukweli. Rikaye haukweli. Sharti tsojeri kanti banu. Ritodo ona. Zeminzima Jibrilu yafanya. Riliwa zeze njema kume yafanya. Narista hafiru. Banga zidudu sao. Ngaziri sao. Na shiengo shinjii. Kazi zaya hinru. Ekati shonga. Shiengo shinjii. Kashiza hinru kati shonga. Abo. Nartofadwali. Rido fikiri. Rido fikiri. Rejuwa izoranzao. Nizorito hanza. Haukama nada mwye uremwa. Enimru, vanu, geladimu anadamu watafautishe. Dangabu mwanama vanu, paru adimsa idi mwambuka, nande shahangu na Azali. Azali, Asmani, waidhu amana wadawla, ya milikisha, ya shahatu shontipia. Yeti ya Komori, Inumanya huli ya hatu, haina mzimandasi. Ramira we, bodimsai. Abuke ina ukubali, karina ukiri, mwanadamu mzimarengesha hatu ya jimilikishe, waeche, ladhi marishidai, ladhi marambe kangu fanyo nai, ladhi marambe ngugurendo nai. Eji brilunga na dhamana ya daulandaba. Kati na dhamana ya dawla. Waira hii ya hamadami. Ufanyo zema. Kwambo njema. Ureno njema. Kaiti sawa.
Nasumani ya zale ya rengesha angu ndani nae. Na tafadhali litafautishe kwezi wanama tukufu. Na rirenzi. Na rirenzi kwezi. Rido tafautisha. Baindo bahanu ritoshi ndo waswili ya moranzo rene. Ngari tsanga nyao. Ngari niha nyao hakuu. Ngari niha nyao hakuu. Leo wanova nwade yao. Watungure nga kawai hajimbae. Opo za waza la sumani. Abona rimdeye. Kamtafautishi zundigo hambaza la sumani na Jibrilu. Ukawanuti wanu sawa. Wansi sawa. Wansi sawa kwezi watukufu. Waimrulo na dhamana ya dawla. Ramnike shahatu shashirika. Yashirumiao nai. Yaridhulumuo. Abula dhimarishidai. Rimwani yukangoredo nai. Tiubeshea ya invitasyo. Tikubele invitasyo shambu sabu ketukiri humanama. Zabili. Mimi. Njaparo gamata asama asmani ya zalibana. Somahani, dakika nzima kwezi. Njaparo ringa asumani ya zalini ni mdeye harumwa suruaya za kinyama. Njaparo. Mdu nende ya ringe video nzima hangu. Yanishi ya narenga mdu wa sirikali bana. Na mdrenda hii nyama ya jianonesi. Danga mjotsa haswa maha. Shanga mino hakikifu kanjaparo warenda. Mi hamba zembi wafanyao. Mi hamba nguwa hibao. Mi hamba nguwa uwao. Mi hamba nguwa terorizeo. Mi hamba mwa rari yawe sharia. Na hizo ndeze kweli. Hizo ndeze kweli. Sina ureje idingoni nizo. Usikumbrajo nishi ya tirengasumani ya zali. Simnika. Zina na inyama. Na nambi ya kabu hajimba stahafiru. Benja parozi fanya. Shale we tafautili yovanu. Nga manzo ni damfi mwanadamu. Au nga mdamfi. Zitenda zema. Zile ndo une mwanadamu wa Said Muhammad Jibril. Sina ujua nrenge zembi za hae. Ncho zibi misa. Ncho mshuishi harma zembi. Iketi renge nzo njema na linzanyisa. Naona ka ezifanyao yepuanda hii. Neze njema unde zembi. Zinu kastu angaje mungu zinu nambao. Nga zina angaje umimi personelma. Ya ukami mwanadamu. Ika ungamina uhuri ya wahangu. Wa ujua ni damfi izo nona umasulaha. Iyo demana na javanu. Ni damfi. Ni wanese zenjema. Nane zembi fundi Said Muhammad Jibril ya fanyao. Ngufanyo zema zinji. Wa imanadamu ngukoso. Ngunjuo hafanya nai. Nezina hizo, nga zirendo ni wanadamu wendika sujuwa za hamba. Narutuwa mfano wa wanu za kaujazitilwa. No wanaama, wanzani wangu, wako moral actuality.
ya hize biye ya fundi jibril wa echi harmaze ya jansi unuma hakaba jajenda wadu harmwe heji kabjenda wadu harmwe umra yema nazatsona alu harmwe fundi jibril hindi yema nazi ya jansi zendoji nazi tofu zitwale na zafanywa investigation za jaza hawa hindi shanga iwone sao ya ukabanushi yengo shinu shibaki baina ya fundi Said Muhammad Jibril ndewi yengwa. Yengu yengwa hasababu hinri. Ima na jana yatsu yengwa hinri. Lewe ya yengwa ono wanadamu wanu. Abundo vahanura ladhimu. Mwanama kuhuka tsuno. Tafadhali. Kwamba weuni estime. Leunga mina yedruwa ya hangu. Unundo huri ya wahangu wa kibinadamu. Kotsu huangaje, kotsu huangaje mwanadamu choka uyonsi. Nga muamini kwa fundi Jibrilu. Ya mwanadamu ufanyo nai. Shaya mwanadamu ufanyo zema. Ya mwanadamu urendo zema. Iyo mtina ujua. Bumdo ukana baraka. Ni wuhuwa huri ya wahangu. Leo nsi prisonye wa ideoloji fulani yokane una mwanadamu are ngudhulumiwa iketu juu shemeza kwezi. Mwanama mtukufu. Abunga ekari jaharu mamfahamada uo abunga rijau haru maila diktaturi riremao. Yasuma ni azali. Leo kuti oblige mwanama mtukufu kuti oblige utukuze ula mwanadamu ni mtukuzao. Nga wene haki yao ya ujua. Ike kumtukuza, ike kujio msutene. Heze konviksyo zao, hazila pozisyo zao. Jena mnakova angu, nga mina ulohuria wa ujua. Ni defande mwanadamu ikaonge inosan. Nti harma politik. Jibrili wa iti ndo amana wa daula. Sina ujua nrenge le kosa lahahe ya lifanya itokali kembuda ni mrene kayeti hindu. Nge ladhimoni kubali kwa mwanada muoi nge na makosa nge na njema. Chana sina ujua ni jipanshi harumo upande uzima nrengeze mizahahe ni mrene mruti hindu. Abo tidevie, abo ntubi mise haki. Ye haki na inu. Yo kamanadamu, ya renda nai. Geladimo mjiji harumaze kote zombili. Le kote pozitifu e le kote negatifu. Kuna mjua mjiji haruma kote nzima. Ano ke mwoma, iyo ti demokrasi. Ye demokrasi na inu. Nubi misa. Ujijwe mwanadamu dans les deux côtés. Uhunde, un côté lio plus dangereux d'ahi. Ndo huyi, au tindo huyi. Eilo njema d'ahi, des njema au nezembi. Voilà ce qu'on appelle la démocratie. Iyo ne haki. Na tafondo ni bayo ne haki. Vanu asman ya zali, rimre maovanu. Mauduru joka humbita mahakama. Gaba joha mweze njima zaahe. Malerozi makatina. Aba mwene zembi. Ngari juwa ukasumana zali zembi zi shimia. Zenjema. Zembi zaahe ngizo zinji. Aba mtina ujua ni mfalise na Said Muhammad Jibril. Tina ujua. Reconnaissons la vérité. Soyons honnêtes. Narikaimaki niribimise kweli. Risane ritsansa uwe. Eze miza fundi Jibrilu ndazi. Eze njema za hahenda zi. Haukabanu, mtsuwa na mzima. Yahiyabanu, ya mbokaya, vanufundi Jibrilu,
ohayati wahe pia ndongoombi kaba tsujovanu hadenose hambe izondabo fundi jimbrili ya kadore na jema abono bahanu ra johanzari wa swini na batsoja mzima na mika jimbrili kaja parore na zema na tsuhunja na mie kwezi bakamro java na rabaka zenrongo zila zila nrabo jibrilu kaja parore na mruzema abo wakatunga rjohu mshuishi harma upeo shanga muamini ke mwanada muwakati haukazi alama ngizo zi alama za hizi njema za sifundi jibrilu ngizo kwezi abo mimi ajoka unirema he pozisyo ino nga mitiyari ya nreme chenu pozisyo ika nga mifermo nga inanga jeo mimi personelma na kanti nafanya analisi na tunda na juwa nrenge decision jipozisyone iyo ne mane kao mimi leo jipozisyone harumwe kote ya usutene fundi Said Muhammad Jibril sa nangaje ke mwa San engage que moi. Quand tu engages, mon ami Rahma Ayou, mon ami Maître Larif, Wekum Jirahanami, Mtukufu Manam Shahang, Kabana Wakat, Ntsoho Nessa Zenjema. Said Larif yazifanyao nemindu mitatufu yaifanyao Hosoni Mwema Kafa ya hundao wa Komoro Honze rangu Libi Tunisi Algeri omahala pia ikaungwendo hawarande service harande peuple service jumwe maranya watabishi wao izo miuzamba daima na uo Larif yemru karibu nami ni mjuao ndondondo miti mnyezi mungu mwanama mkuu katuno shanga mwono izo ni wanao nga mwono kajimbrilunga na zinji ya fanyao purkwa mtuge ya mzima Mwajama mbaka Jibrilu kaja parofanya nongozi nunrabo. Nabahi mzima. Nabahi mzima. Banga muamini. Walanga muono izoni wanao. Nga mwono kajibrilu kufanyo njema zinji. Vanu on peut pas juger les gens sur leur passé uniquement. Banu kusonti pia kabati ya turende nai, kabatu turende nai. Karna mjuobe le etiketi iyo, eternellement. Rijije wa hiyo. Vanu manadamu, il peut se convertir. Ya ujoka harma mvamui. Haji convert a convertisse harma mvamwema doko leo na tafadhali bakar natso juar tsorenga Said Muhammad Jibril ninga miradi mranide wanda ka dale o diablo moi je m'en fous mdu kujo juani ba yani de ina mnanzao sina ujibu hidwa Chai e position hangu yu mwanadamu kana ushinda ya nibuhe yo iketiji. Vanu njambia ka mjo mjuije. Njambu mjuije kangwe nombe woni mwanama kuhuka tunoha. No, no, no. Vanu njujma yu ngarjoko fanyo maudu obangwe nkiyama. Nous serons tous jugés par Dieu. Nous tous, chamimi nga mrengo
mimi nga mwonesu position hangu panu nje haraya uka Jibrilu yeti mwanadamu ikawo harendembi au yon juore ndambi. C'est là où il faut différencier. C'est là où il faut différencier. Voilà, tu peux faire de bonnes choses aujourd'hui, comme tu peux faire de mauvaises choses. Chantina Urenga, tu m'as déçu à Jimbay. Tina Tsojuan Urenga automatiquement, c'est quelqu'un de mauvais. Non! Combien de fois tu m'as apprécié? Combien de fois tu m'as estimé? Abonge la dimone ni vimise. Nrenge estime. Ye mwanama kuhuka tsuno hani estime kadonga. Ye hani yenge kadonga. Ezilozi njindazi. Ezilozi nji. Ne makati menji. Yani estime. Abomi urenga izo tambe mwanama kuhuka tsuno ha. Ye mru mwema. Sina urenga yere markanzima wanifanyi ya leo. Nurende kabomru wapewu. Pisko ya abonga mroho harumwe haki. Abonga mdhulumu. Pisko huni estime kadokume. Usikuzima huja huni pwasheo. Abu weti mtofa adabu. Weti mpushe kuyi. Geladimoni kubali kwe mwanama leo kukatunwa. Hawewa, hatereha, hau. Shawo imrumanadamu. Pisko ya ohayati wahe hakajumo ni estime. Chabule mtina tsorenga, une seule fois que tu m'as déçu, nchombaka tu es une mauvaise personne. Non, tu n'es pas une mauvaise personne. Tu m'as fait une remarque, mais tu es une bonne personne puisque la plupart du temps tu m'as estimé. C'est ma façon de voir les choses. D'autres peuvent voir autrement. Chami mimi urenga na mnaiyo, yoke manada mu ya javani yandi ya leo. Ni mjuwao, au yani uwa, tinatobeza ni mjuje sur le fait ya ukaye mruwa peu. Ngeladimwane nina angalie, ema nada muoi, handreneze makadonga, kadokume. Leo, handrenena yuskuzima. Awonani, ema nama oi, vanuha, hatrompeha, hadirwa pisko hizo zundi zunjiria mwanadamu pia. Donc mimi tikaanza niwaambia mwanama kukatunwa que je sais que tu es une bonne personne. Je ne peux pas te juger en infraction de seconde puisque tu m'as critiqué. Non, tu m'as beaucoup estimé que de me critiquer. Donc c'est ma position de voir les choses comment je juge les gens. Abuwanro jina wawu wa juje, watso renga zembi za usiku zima, warende mwanadamu wala wapewu. Mimi tine namna hiyo, leo ni kritike banu, shanga mjuo, ka emanama wala yechau. Van leo petetro, il a mal compris, ou bien il a mal interprété, il a mal vu les choses, c'est pourquoi ya jahar mwe kote yinu. Mais d'habitude, il n'est pas comme ça. Iyo ndena mneka umiu analize zendongo. Leo, vanu, je ne suis pas le défenseur wa Jibril. Moi, je suis un défenseur harma akte kao nga zifanyishi haono. Nisi honoreo. Jibrilu kajani puwa, ni jeni mdefende. Jibrilu, miti erdarasa. Je juge sur les actes. Nga mwono ka Jibrilu ngufanyo akte. Ikawe ka uladimu leo. Ze acte Jibrilia zifanya ondaine darasa. Ila dimu ke zinule uzirengoto amana. Ne daula. Ika ula dimu ke daula. Nduwa renga uzito amana zinu. Ane preuve timone sani. Ya ukarindaza hatu mnyezi Mungu. Ya jujali kenge harmwendevo. Mumjini hahaya ya fia Turki. Vaparwa. Sisi mrune ndiye adunge Facebook FM uwananyasi wa Turki wa parama ministro wane pour simple raison formalité za ujua ili ya hondane na upesi ya tzihwa haruma nrugo za makiritasi uwanu wawo kwa jaka ima ministro wawo kwa jaka mkilo wanashe watu wa Turki
nemu hatangwa una message vocaliza hao watu wame kwa juzi towa leo baka facture ya 20000 euro kwa hospitali ya facture hiyo si wana veneta ekari kana dauda ya kweli rikana madhoma na wanadamu wa kweli ikawa ladimike facture hiyo irengwa a l'intégralité par l'état comorien yedebla komori ndo kaula dimu warenge charge ya facture hiyo noko ajazi tamanani Dieu merci na rehimidia Mwenyezi Mungu Jibril uno anazioni wa darasa warenge charge ya 1 milioni wabeha mtazatu sadziwa Mwenyezi Mungu jo jalikenge mbeboni isha bortana et quand Jibril n'était pas là eri jo fanya Richard Tim the Dart war my morgo. De moi et de moi. No. I wonder the phone body quest. What to kufu. Rirenti manadamu ze suruaya. Rirenti manadamu. Jau. Rangali ezila akte kaundo manadamu ya fanyao. Mimi gamu amini. Yoka zizo Jibrilu ya fanyao. Njejo shine nzifanye. Abole untina ujua nso mnyenga. Ngila dimoni bakaye le minimum de reconnaissance. Le minimum de reconnaissance nda inu. Ya ukari rishukurie Mwenyezi Mungu ajobariki maundu ya fanye zindu aji. Ngarona uwenji. Buwana ama wena shahamu. Wabahizi wao harumaswe za traitement. Ni Jibril na Erdarasa. Ngaro nao, wananyasi wenji, wawashi wawo ni Erdarasa. Ngari wanao tabuzinji. Sifanyi wawo ni Erdarasa. Yeka Erdarasa kajakaya. Yeze famizi lazi joreje indababi kwezi. Riwano juzi familia mwali. Mwana mshuwa hatu na wana sita. Waishi yu msiruni. Balando vahane sirkali. Waladimu wakae karibu. Wadotundo jawala. Watu shida, watona nchida, watona mkaribu. Nuwanu wala, waransiwa. Haruma maisha, maziro, ya mzaze jola. Na wanawatiti, kabati mru wafikiri iyo, Jibrilu, hawafikiri. Nguwa washi wao nyumba, ili wake hamadasi, ele unga nita wawo, ejawana wabake na mnaila, sisi rudaba kasisi nga sineza hatu, yabu ngizo na faidendi. Kanga sina nyumba ngarilalao, ngarilao, ngarinwao, na wanrojina wananyasi wa komori, mazislamu hamadasi. Nguwa eshiyo harima maisha maziro. Ikawa hata inyama katsu yeshi. Ketsi na faida. Leo Jibrilu katsu uona. Ukayeye ngeloteli. Katsu uona kangena godoro jema. Shangu uono kale godoro jema ya lalao. Ngele adimuwe mwana mkomori ya lilale. Nando ulalo kuri. Hajojua ya mretiwa kurini. Yadoma mintina hajaba minga mlalo godoro la eponji. Uwazita hatuwa darasa nguwa lalao magodoro ya ipo nchina dara. Wajujo amba kaa naziri lawe. Basi nga sina magodoro. Shambo kaa bane magodoro lalao. Kati na faida na singa sina mwananyasi. Ulalokuri wansi. Uloziwa nevuwa ekange nyao. Ulona wanatiti walalao msiruni. Abota narutafadwali, ejaizo rizikubali. Ejaizo rizikubali. Pisko leo, baadhi ya madhamana, emana watu wana haja. Nasi, ndabu ya kiza haunga zendao. O wanoa hao, weswanu wade mwa wabe hawa haruma klinik prive. O wanoa hao mwa haruma likoli prive. O wanoa hao mwa pashi yao ena wakati.
iyo ne mana watsona haja ne wahangu watsona haja ne wahatu de mana liwaremao shakabanu wafikirio sawa na Jibril wakati huo ndo makaa na rangalize nje mwandu wanu wafanyao shakwa tufikirio wajifikiria wao binafsi Jibril ukatu jifikiria binafsi uwazaza hatuwe darasa kwa tujifikiria binafsi. Uwazazi wala, wala nguwa fanyo hazinziro, nguwa hosomi shana, nguwa fanyo femme de chambre, nguwa wano eresa. Nguwa tawo warengela singsaero ya eresa, wasaidie mwananyao, mulo mwali, utinabahanu walala, wasaidie mwananyao, ya haba, ya bahiziwa. Wajojobla kine singsaero ya hao. Nungu ito wawo, ili wanawala, wakisa wanuona hao, wakwa jajuka na haja, wana hao nguwa uvanu, nguwa indauli koli, nguwa umohazini, nguwa uangali yao, shama maa, bane mwanewa hangu, tinde yamba ya kaye, haruma raha wa eche. Ye raha, mwana hangu ya leonao, eke wa hejira ni katuyona, abu ketina faida. Tukna tafadhali, rikubali ya ukabanu mwanadamu, yena lekosa la hahi. Panka leo karajamba Jibril kajafanya kosa. Wikajatolue nyongo waiti mtume. Ema na Jibril ya tujofanya kosendi. Eba nuleonga mjoka mjanabeka ntina makosa, kamini makosa ya hangu. Aole huu, narikera abi. Riduangalia uhaki rivimise. Rivimise. Bema na mnyezi mungu. Ika ukartunda kibala, daburu tushukuria. Ika ula adimu mkumorile wea shukurie. Zenje majibrilu ya fanyao. Enge mauru ya jami kabofu, vanupu wa maha, intine na mnaala adimu fanye. Abo wakati warujelewa. Shari renge pia. Jibrilu ye wapeu, Jibrilu ye wapeu, Jibrilu ye wapeu. Da wandu kwa jendo Hijazi. No. Narangalie reality. Narangalie reality. Mimi njaro armwerezo sosio bo mlishiwa mhoma. Kabatu jo shina mtowe vanu. Je me suis engagé politiquement et j'assume tout ce qu'on dit sur moi. J'assume pleinement. Puisque personne n'a rien à me dire. J'assume. On peut m'insulter. On peut m'étiqueter. Je n'ai rien à foutre. Si j'ai engagé ma conviction politique, ngamzi assume. Nga mwanilio ye lini politiki ni waniliyao. Nja paro roo harma reza sosyo. Kabati ya joshi na ntowe vanu. Pisko inde telefona hangu. Undo wakati wa hangu narenga nifanye. Abu kabati ya joshi na ntowe. Pisko kabati na mwibia. Kabati na mrengeye mwanamshuwae. Kabati na mrengeye mrumshuwae. Ya joko janitemi noti ya nivyo jandarmeri. Je suis libre. Je suis libre. Ngamina ye liberté ya hangu. Ya ujua nambe izo ni wanao maslaha vatinokati de ya mru. Vatinokati toza mbradabu. C'est ça ma vision. Ekangabo nyinyi mjoja mde ya mru banu. Kabunga mjoka urisi za mru. Là vous perdez votre temps. Vous perdez votre temps. Et kamina mitu nikeru husa uzambe. Et chaque andabu wajira wale zina. Mina bimi mwanadamu. Chamjoka njaparo hibia. Njaparo hibia mru. Njaparo kamru mshe. Izo ne za jonone sahaya. E
Et ça, tu ne peux pas approuver. Personne ne peut pas approuver. N'ja paru indi yamru. N'ja paru renomru mche. Jamais de la vie. Kamine makosa hango kamimo nada. Jena mnoko wewe. Bomlishi wanga wena zimbi zao. Ne pour moi ça me regarde pas. Ça me regarde. Nso wambe ti unika wambe. Nso wambe. Banu wamba zinjivanu. Kabati mrumumbeni banu. Ujoja banu ya approve. Ukaparticiparibi ya mru. Tiparo rendo mrumumshe. Kabati. Mru na bali ya ele. Mru mbeni banu ajazi ya approve. Je suis né en Beni. Mungu jochua yambe. Gabo mbizi njimanu za wawo. Rikazi wawo. Nori roo heari mwaeli ni politiki haro. Iyo kainamu nifanya rongo. Ompe. Mensulte de tule no. Izo kazi tuni hafilisha. Tijokati roo haru mwerezo hale. Ona mi vano atangoli latizo wakati. Kawe mru. Kujojibe ni waletina. Weti mumbeni. Ekawe mumbeni subuti wambe. Donc, mimi. Tikabuja. Ni defende. Ni soutene. Ze action jema Jibril lazifanya. Sina ujua ni mrenge. Ni mrende mruwa pewu. Ngamjobi misa. Zenje mazaa ene zembi zaa. Abo tisa tibi misa. Ti unduka zenje mazaa Jibrilu. Nga zirifayi yo hawinji. Haruma miji minji. Haruma fami zinji. Mabavu menji. Abo tika ujantosi. Zenje ma Jibrilu ya fanyao. Daino anasha hatu wa erdara sano ananyasi. Nyezi mgu ya wehensi na mo. Isha Allah ta'ala. Ni unesukaba nu mwanadamu. Yena zembi zahe. Yena zenje mazahe. Shamruka. Mru. Titore nga mwanadamu. Ya mjuije haruma kote nzima. Ya mrenda ukaya banwe mwanadamu hoi. Ya mru wapeu. Ye chao. Mru fanya analizi. Très approfondi. Kuono ka ezenje mazahe mwanadamu hoi. Zishimia zembi ufanyaze analiza rangu enge ujuje mwanadamu. Me il faut pas juger harma kote nzima. Iyo c'est pas humain et c'est pas démocratique. Donc mimi banu mitseha toka kanjaleziwa mitsi hunduruku. Mujibi wakamra chavana. Haukabu nge unesawo. Ya ukanga minandongozi deranje umru. Ya tsuju hanzanambe. Demana nde yao. Awa mrejei. Harumweshinga zija. Keshinga zijambo kaya. Mrimwema. Dore wa obwe. Utsona hindu okore wa obwe. Okore wabwe. Shaulona. Hindu ndure wabwe. Yonde mana komibjibi wakamrandea. Pisko nga mjuo kaya. J'ai des choses à dire qui dérangent les autres. Je sais que je dis des choses qui dérangent les autres. Donc yabo. Ye armo yahao. No jaban wandeye. Yoka, wajimba, bala wa mrumshe, bala wa mwizi, bala wa mlevi. Stanla, wongwa fikiroka wa mbezila, abungwa juni ziye, keti shindina hamba, zila nanzo nabe. No. No. Abunga mjitrompeo. Au contraire, vous m'encouragez. Vous m'encouragez.
Je t'assure, quand j'ai un poste, on a fait un adhésiwa, on a une critique, on a adhésiwa. Je suis pas bien dans ma tête. Nitika mwema. Cha Mnyezi Mungu ngani mwombe yoni duwa nzima. Mnyezi Mungu natso jali mkena mwa mdonde ya. Miyone mbavi ntingo hanza. Na mtoka na mwontu mwombele ya nimbi. Mtu mwombele ya nimbi. Na mkena mwa doka na baraka. Mimi tina ujahani mdeeni. Pisko ya wonga siyaru makanga zima. La différence entre moi et vous, c'est que moi je propose. Nyinyi, vous insultez. Iyo différence ya kule. Wewa kaudeya, nyinyi mdeyao, kabati mzima uoze hahe ya banu. Awani besha invitation ya jana baka, no. Izo ambao zondabu. Jimrilu ya mruwa peu, kada. Wafanyazi, waftio wizani ni wabima wana baka zembizi nungizo zinji. Kabatu subuta oze, hajambo kano. Banu. Jibrilu kaja paro renda zemi. Donc moi je ose dire ce que j'ai au fond de moi-même. Quel que soit enam namjou jambe. Ça ne me dérange pas. Au contraire, je vous remercie. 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 Wando kukana baraka. Me mwa jasume. Haina nambao vanu nga mwasume. Ninga mjuo vona laya. Avo kamrungu juo voya laya. Mduka kamuhara nezi juo hango. Yonde mane kam japaro tene kont. Nandongo zambu wa vanu. Pisko nga mjijuo, nga mjuo avona laya. Yo tsu jijuo ane ukumuhara. Che yu jijuo weka kamuhara yika marusiwa. Nge, wanama tukufu karulunga na bamu. Sika huja ni boshele fundi Jibril, marahaba. Juma ze evre ka ulu ya fanyao. Mnyezi Mungu, ya wanike jitahi. Mnyezi Mungu, ya watowe harma error. Wadaki harma zenjena. Diboshe marahaba. Jumwe akte kawe biri leo harmwenti ya Turki. Mzaza hatu, Mnyezi Mungu ya jujali kenge harmwenbe wa inshallah ta'ala, ramziha, omsaada panda wana, erdara asawa ufanya, rijabanuri wa shukuriye, rambeze kweli, ejo tsahare lewane, iyo ne kibina adamu, mwanadamu yu jwa honesa, izwa fikirio, vahe mwananya, haonesamba ati jawu hajimbani. Mwanama mjorenga mfano vana. Mwanama kuhuka tsuno. Hanonese pozisyon ya hae hamastehi. Iyo haki. Wanruwe kabazima, wanrujo shindana. Wanrujo uwa na kinyume. Iyo nde kibina adamu. Shaka janideya. Jo wanro jina jamlishi wati jindo vii. Shaka onese pozisyon ya hae. Abunga mwitoso. Yokayabu ye mwanadamu lonakili. Ye mwanadamu juwe shianzao. Pisco haone sa position ah avant que joni convainque gam joni convainque shaolo jwadeye wunti na besoin yo fanya de bandamina e pisco katu propose ndongoyo katu onesa namna rala dimurende katu onesa obahanu rala dimuri waswivi e wumru ngufanya de bandaye na izabarit mru jwade shale wumru ndofanya de bandamina e de mwana amanku katsuno pisco il montre sa position bangani onesa position hao. Ah, on est dans un débat transparent et nimuru, ya shinde ya convaincu mwananya, jumai la position. Iyo ne débat démocratique qui fanyi wao, chatine ujoba na de, gam desiwa kado sinjibano, hein, no si kumi desiwa. Ça m'a jamais fait peur. Njaparon jamkwara. Ça m'a jamais fait peur. Puisqu'on gam juo mwendo nendao, gam juo banu nanzoni wa sui.
ngamjua isho ni tsahao nganjua abo na alaya donc abo ntsina mundu joni rindritsa vanhu bishele mundu achamba kavanhu we mwitsi vanhu wefirwa vanhu wejau wemulevhi weti isho mafu chumafu mbenido watu mishije wanichuwao wao ndo watu nishije personne qui me connaît pas kana joni fanya jugement puisque wokatsuju amangabinda yapi wishio majimbo vanunya heziwa nyanza wari mndu ya rabese wa mndu ya tinjie halafungu arengao wadoru mimi ya wanu no na mtafadhu anaondoka babu na mtafadhu alibaba nu sisi karitsi wa hara na sitiari haina zijo huja haina zijo huja ngarjo zijibu hamaste ama njimrujo kabjar shindane banu ya jiri shindane hafikira shati zidwa donc na mumbushe leo ni marhaba menchi hanyansi pia mwarengo wakati wahangu mnidunge vanu nga mumbushe leo ni marhaba ni mwaka unidunga nonidea almuradi mwishie zona kaanza nande okayunde muhimu ya hangu wanada mweshie mbaki jumonidea shamkahwishia abunga bosiku zima mjoheshelea bala hachimba ya paramano gobalaka na haki abo mimiti jibiwa na tena na mdogo jamani deya pisiko nga mwanzo mwishie mimi objectif yangu mwishizo na mbao abo donc tant que vous êtes là la demande mboshele ni marhaba la demande mboshele ni marhaba ha shanti na ujua na mbeka mtsije a ana mje Somahani, madame Chouangoutso, il a gagné à Brésil. Pourquoi vous ne voulez pas admettre le bien fait qu'il a fait aujourd'hui, mais vous continuez toujours à le dénigrer? J'ai dénigré qui? J'ai remercié les efforts que Fondi Djibril a fait. Moi, je suis là pour remercier tous ces efforts qu'il est en train de faire. Je n'ai jamais dénigré Fondi Djibril. Ou bien peut-être tu. Tu t'es trompé de la façon que tu commentais. Changa dénigre Fondi Djibril. Badika kutuele weshikomori monam shohangu. Mais moi je suis là pour remercier tous ces efforts qu'il a fait, qu'il est en train de faire, qu'il les fait pour toujours. Donc voilà, c'était l'objectif. Yahé Mahadisian, Yahou Djaniboshe Marahada. Zenjema Fundi Djibril yafanya. Zenjema yazifanya leo. Nanu wananya si wakomori wafanya uzema. Comme Maître Larif, comme d'autres associations kwa ngarjua kwa wafanya uzema. Nitakamjani wone si mkomori yatafadhali yelewe. Yoka na Rirenzi. Ah d'accord. Rirenzi bakarna tsojua tsore nga Fundi Djibril. Ritum denigre pour rien. Pour rien. Si siranzi nda yizwe mwana mshangu vanu yazamba mama Rashadi hata mtima da si efanya na mandave ho ha ukomori kaja paro paro wa shula marhaba iski yunjema yoti njema yoti njema na sonti pia ngarzi wandu wazi fanyao shato tombaka marhaba ila mbendui wa suivi jame mpaka wewe tino rudupare ya mwende mrenge ya ari rengi shakwa jaju wa warenga Ralijana harmazi la sinkantero wabeha. Watu ya unite wada wamparambaka almuradima rahaba bersari parcela mbahindu. Shampaka we wendo rudupare tena. De les oblige de wahambia kawende warengi. Donc, nyezi mungu na hoyensi na mo, Fundi Djibril. Nyezi mungu yonikomori mle. Nanu wana shahatu wa erdarasa. Nanu wana nyasi wa erdarasa. Nyezi mungu na mnikeni umori mle shahatu wa taala. Mkazani izo mfanyao. Zenjema mfanyao, mnyezi mungu ya mpue ni neshari, zahezembi, zitirenehe, shari dorinda njema, kama mnyezi mungu wabenze, ba,
Ejoi jase Mohamed Jibrilu ejoi narameze kweli katsi katsi rijwanzari kena waili wararu nonge waeche abona rihini de Mwenyezi Mungu rikubali embabi yino Mwenyezi Mungu yarnika rikubali izo mugazi jahamba muhono tsojo shinuvunza mrunuka bahinga runukao muhono wafundi Jibrilu ezenje mafanya uzifamiza hatu ne miji hatu batina siyasi toka uyonzi. Mtana mwema, waheri, wahatu sonti pia, Mwenyezi Mungu narinike za mwafakanazi, za mwafakanasi, hasonti pia, nani zifamiza hatu, Mwenyezi Mungu yarinike roho njema, Mwenyezi Mungu ya renzi, ya ripuwe neze roho mbi, Mwenyezi Mungu ye henzi na moyo, uwa na nyasi, wajao weridea, waritomao manani, Mwenyezi Mungu ya wahenzi na moyo, ehazi toka ndiyo, watibadili na watoka na moyo no wadoridea. Eza leo zihisa, eza maudubo mfai. Assalamu alaikum, Mwenyezi Mungu najali, rihondane na mwafikiano, ridwanzana, henna mzima dasia do, ombeleye mwana nyaze njema, shayaransi, kumombele ya zembi. Mwenyezi Mungu yarnike madhamana, harumwenti ya hatu. Eja zinuze jiri, amande za jiri Turki, rike na madhoma na wajuzi zirengeye charge. Pisko zinudua maana za ladhimu zirengewa ne daula. Do wa ladhimu wa rengeze charge zinuzondabu. Abo, izo, izo na kapsaha, nzitekeleze banu, wakati wasa, kamyezi mungu wabenze, Mwenyezi Mungu ujurnika, izahir. Asante.